umepasua mara mbili, sema kabla jiko flat lazia kwa hii kisu, unakata mboga yako na hii. Kama ni kwa salad, mchele, unajitengenezea hiyo mboga. Haya, mzile carrot ndogo ndogo kwa stew, kita slice hapo, carrot ndogo ndogo, weka kwa stew. Alinganisha hiyo shimo. Carrot ikuwa ndogo, natumia holder. Kama ni kitunguu, unachukua kitunguu yako na mnaki. Alafu na slice kitunguu yako na mnaki. Hii ni kitunguu. Haya, utaweka kama ni, utaweka kama ni viazi, tengeneza crisps, viazi. Hizi ni crisps, viazi, ni mboga, unajitengenezea. Viazi ya crisps. Kama ni cucumber, kama ni cucumber, ni carrot, pia ni nini ile. Cucumber pia una slice hapa. Kitu hicho ya kuslice ni hapa. Hapa chini, utatumia kama grater. Cucumber, beetroot, uta grate hapa kwa wingi. Ile mboga ya salad, uta grate hapa. Alafu, hapa uta mash. Ginger, chai, kama utakuteza juice ya beetroot, ya carrot, mash hapa kwa wingi. Sasa, unaweza ukatumia sieve, ukatengeneza juice ya beetroot, ama ya carrot. Kama ni ginger umemash hapa, weka kwa chai. Hapa hivi, decorate hizi crisps. Decorate hizi crisps na mnayo viazi, utakuwa umechonga. Kata kwenda juu chini hivyo, unatoa zile ziko na hii shape badala ya hizi. Ukikata kwenda ukitwist namna hiyo, kata hivi ukitwist. Kata hivi ukitwist, unatoa zile ziko dotted kama biscuit namna hiyo. Unatoa zile ziko dotted. Hapa mwisho umeroll mandazi, usitumie kisu. Sasa tengeneza ile mandazi itoe kwa na shape ya Christmas tree badala ile shape ya kawaida ya mandazi, tengeneza vitu kama hivi. Sasa hii mashine uzuri wake siku zote ni kuosha. Hakuna siku na shape na kuzea zikuwa hivi na kuongeza na hii ya kuchonga ambayo inakusaidia kuchonga vitu kama viazi, matoke, nduma, machungwa, unachonga namna hii. Hizi macho za viazi una scoop. Ukiona hivi una scoop namna hii. Baada ya kuchimba ndani unapoteza chakula. Long shreds za cucumber, za carrot, toa hizi mrefu mrefu. Na kama hii weka kwa salad, hapa bali imeoza. Weka kwa garlic, weka kwa spaghetti namna hiyo. Ama indomie ama unaweza kwa mboga. Alafu hapa mwisho jitengeneze bajia. Kata kwenda juu chini hivi. Hizi ni snacks nzuri pale kwa nyumba, mnaweza mka enjoy zikiwa hivi. Ukitaka nzuri zaidi jitengeneze chips maridadi. Hizi ni chips. Na enjoy. Kwa hivyo hii machine siku zote ni kosha, hakuna siku na sharpen. Bei ya kawaida